Bana, mambo vipi? Hussein Salumu hapa, nahodha wako katika siku ya leo. Simba Pro tunakutana hapa tena katika siku ya leo kujadili masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na klabu yetu ikiwemo maingizo mapya. Kama unavyoweza kuona klabu yetu imewapa thank you baadhi ya wachezaji, lakini pia maingizo mapya yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni na yapo ambayo tayari yameshafanyika. Lakini kwa siku ya leo tupo na Steve Dese Mukwala, mchezaji huyu striker ambaye ametua Simba Sports Club. Takwimu zake ni zipi? Yepi ambayo anayo Steve Dese Mukwala, Dula atakuja kutuambia. Lakini kama ilivyoada, kuna group la WhatsApp ambalo linakutanisha wanachama mashabiki wa Simba Sports Club. Kupitia platform hii utaweza kuchat, kujadili masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na klabu yako. Dula atakupa taratibu ni jinsi gani unaweza kujiunga, lakini pia atakupa takwimu za mchezaji huyu Steve Dese Mukwala ni mchezaji wa aina gani. Tupo na Dula kama ilivyoada. Dula, mambo vipi? Bana, kwema kabisa. Ndio. Tupo taratibu wa kujiunga na group la WhatsApp. Of course, kujiunga kwenye group ni very simple. Tutafute kwa namba 0626629644. Of course na recommend utume sana message ili yule mtu wetu wa mtandaoni akipita aweze kujibu zile message. Tofauti na kupiga simu kwa sababu inakuwa inaleta usumbufu kidogo ya. Naam. Leo tupo na Steve Dese Mukwala. Steve Dese Mukwala ni nani? Ni mchezaji wa aina ipi Steve Dese Mukwala? Of course Steve Mukwala Dese ni of course ni mshambuliaji kwanza. Ni mshambuliaji yupo katika kikosi cha Asante Kotoko. Alikuwa, manake sasa hivi mkataba wake umeshamalizika rasmi. Alikuwa kwenye kikosi cha Asante Kotoko, lakini amepita pia Vipers mwanzoni mwa maisha yake ya soka, lakini akawa na spell katika kikosi cha Maroon FC na kujiunga pia na URL katika zile timu za Ugandan Premier League. Hizi ni timu tatu za Uganda Premier League. Sasa Steve Dese Mukwala ni mchezaji wa aina gani, au sio? Nafikiri ndo tutabidi tuanze kumgusia historically kipindi ambapo yupo katika kikosi cha Uganda, yupo nchini Uganda manake, na baadaye kuwa na spell katika kikosi cha Asante Kotoko ya nchini Ghana, akiwa ndo timu yake ya kwanza nje ya taifa lake la Uganda. Nafikiri watu wange tulia na mimi hapa kwenye hii video ili niweze kuwaelezea kwa undani, kwa sababu huyu jamaa ana rekodi nyingi za kufurahisha. Amekuwa na performance au consistency ya kufunga mabao katika timu kadha wa kadha ambazo wamecheza, akiwa na short spell katika kikosi cha Maroon URL. Pia tutagusia the way alivyokuwa ana performance ile consistency na akiwa na Asante Kotoko ya Ghana. Haya yote, kwa hiyo mimi nafikiri watu wangetenga tu muda wao kunisikiliza kwa umakini na waweze kuelewa. Kwanza kabisa, jamaa maisha yake ya soka yalianza katika kituo cha kukuza vijana cha Edgar Youth Program kuanzia mwaka 2010 mpaka 2013. Of course alikuwa katika kipindi hicho akionyesha performance nzuri, na jambo lilopelekea kuweza kupandishwa sasa kutoka kwenye youth program mpaka kwenye Edgar Football Club kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2017. Na by the way, katika kipindi hicho aliweza kuwa na appearance 37 na kuweza kufunga mabao 53, na jambo ambalo lilimfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao walijiestablish kuwa wachezaji wachanga ambao wameonyesha performance kubwa sana. Imagine mabao 30 mechi 37 unafunga mabao 53. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo ni wastani mkubwa sana kwa mshambuliaji. Lakini baada hapo alipita pia Bulemeezi FC, akacheza michezo 8 of course na kufunga mabao 5, na baadaye pia kujiunga na Singo FC akacheza michezo 9 na kufunga mabao 6. Of course hichi ni kipindi ambacho alikuwa anacheza katika Masaza Championship, manake ligi daraja la chini sana. Of course Julai 1 mwaka 2017 ndo inakuwa mara yake ya kwanza, yani ndo inakuwa msimu wake wa kwanza kujiunga katika Azam Uganda Premier League akisajiliwa na kikosi cha Vipers. Of course yeye kulikuwa kuna mwamba anaitwa Tom Matsiko ambaye alitoka katika kikosi cha KCCA pamoja na Tadeo Luanga ambaye walimtoa Sports Club Villa. Nafikiri watu wanamjua Tadeo Luanga, lakini Yayo Lutimba ambaye naye alitoka katika kikosi cha Express FC. Hawa wote walisajiliwa katika dirisha moja pap, na alikuwa ni mapendekezo ya kocha Miguel Da Costa ambaye
ni mreno huyu, lakini vile vile baada ya kusajiliwa ndo ilikuwa tuseme mwanzo wa kutambulika katika kari yake ya soka akiwa nchini Uganda, kwa sababu baada tu kusajiliwa na Vipers ndo alipata opportunity ya kuanza kuwa ranked kwenye vikosi mbalimbali vya the Cranes za of course ya vijana, lakini timu ya taifa. Of course mwanzoni kabisa baada ya kusajiliwa mwaka 2018 alijumuishwa kwenye kikosi cha vijana wa Uganda chini ya umri wa miaka 23 kilichocheza michezo miwili dhidi ya Cameroon na Ghana, lakini vile vile kama haitoshi aliweza kujumuishwa kwenye kikosi cha kocha Abdallah Mubiru cha nyota 20 ambacho kilicheza michuano ya Kosafa mwaka 2018, na yeye aliweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameunda kikosi kile ambacho michuano ilifanyika nchini Lesotho. Of course aliweza kuisaidia the Cranes kuweza kumaliza nafasi ya tatu kwenye michuano hile, na sio tu kumaliza, aliweza kufunga mabao matatu na kuwa mchezaji ambaye alikuwa wa kutumainiwa katika kile kikosi cha Kosafa, of course. Na baada hapo sasa aliweza kuwa miongoni mwa ile kikosi ambacho kiliweza kutoa taji la ligi kuu nchini yani kikosi cha Vipers ambacho kilitoa taji la ligi kuu mwaka 2018, linajulikana kama Azam Uganda Premier League, kwa sababu ligi hiyo ilikuwa inadhaminiwa na Azam, Azam Uganda Premier League, na inakuwa ni kombe la kwanza kwa Vipers toka walipotoa mwaka 2015, of course, lakini lilikuwa ni kombe lao la tatu kihistoria toka walipotoa kwa mara ya kwanza msimu 2009-2010. Kipindi hicho Vipers haijulikani kama Vipers. Kipindi hicho Vipers inajulikana kama Bunamwaya FC. Kwa hiyo yeye alikuwa miongoni mwa kile kikosi ambacho kilikuwa kimekuwa na kimekuwa led na kocha Miguel Da Costa. Of course Julai ya mwaka 2019 huyu Steve Dese Mukwala alitolewa kwa mkopo katika klabu ya Maroon Football Club, yani manake amalizie mkataba wake wa Vipers nje ya Vipers. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu haikuwa plan ya kocha Miguel Da Costa, lakini baada ya kutimuliwa na timu kuachiwa Edward Golola, Edward Golola ndo alihusika kwenye kumtoa huyu mshambuliaji, kwa sababu mind you katika msimu ambao Vipers wanachukua ubingwa alikuwa hapati namba mara kwa mara, kwa sababu kulikuwa kuna mkongwe pale Dani Serinkuma, nafikiri watu wanamjua, amepita katika kikosi cha Simba mwaka 2015. Huyu Dani Serinkuma ndo alikuwa mchezaji ambaye anaaminika kwenye safu ya ushambuliaji, na of course alikuwa na performance nzuri kwa sababu aliweza kufunga mabao 17 na yeye ndo alifanikiwa kuwa top scorer wa ligi kuu. Kwa hiyo jamaa alikuwa hapati namba ya kucheza mara kwa mara, lakini kwa dakika ambazo alikuwa anapata za kucheza aliweza kufunga mabao kadhaa ambayo yaliweza kuhusika moja kwa moja kuisaidia Vipers kuweza kutoa ubingwa. Kwa sasa story ipo hivi, baada ya yule kocha Miguel Da Costa kutimuliwa, of course inashangaza kwa sababu watu wengi walishangaa, akatoa ubingwa, vile vile alisaidia hii Vipers kuweza kufika finali ya Stanbic Ugandan Cup na kuweza kupoteza of course kwa bao 1-0 dhidi ya timu ya KCCA, wapinzani hawa. Lakini kama haitoshi pia aliisaidia timu yake hii kuweza kufika robo finali ya michuano ya Kagame Cup ambayo ilifanyika hapa pa Dar es Salaam, na waliweza kuishia robo finali na kutolewa na Gor Mahia ile ya moto akina Tuisenge akina Medi Kagere baada ya kufungwa mabao mawili kwa moja. Sasa watu wakajiuliza, kocha ameipa mafanikio timu hii, bado kidogo awe na dabo baada ya kuchukua ligi na alikuwa almanusura achukue kombe la Stanbic Ugandan Cup, lakini vile vile robo finali ya Kagame, baada ya Vipers kuwa na misimu mibaya kadhaa, unawezaje kumfukuza kocha kama huyo? Lakini haikushangaza kwa sababu chairman wa Vipers Sports Club ambaye ni Lawrence Mulindwa, imekuwa ni kawaida yake kutomuamini kocha ambaye haonyeshi mpira mzuri kwenye club. Kwa hiyo baada yule kocha tu kufukuzwa na kijiti kupokea leo na Edmund Golola. Edmund Golola ndo alihusika sasa kumtoa huyu bwana mdogo na kumpeleka katika kikosi cha Maroon Football Club kwa mkopo, amalizie msimu wake uliobakia na Vipers, amalize mkataba wake na Vipers, waendelee na maisha mengine nje ya Vipers. Basi baada ya kumtoa katika kikosi kile, akajiunga na Maroon. Of course na msimu wake tu wa kwanza, maana yule msimu 2019-20 ambao ndo alijiunga na Maroon, of course aliweza kufunga mabao 13 na yeye kufanikiwa kuwa top scorer wa ligi kuu. Of course alikuwa anafuatwa karibu sana na Fahad Bayo wa Vipers ambaye alifunga mabao 12, lakini kulikuwa kuna mshambuliaji wa Express pia alikuwa anaitwa Ben Hussein, naye alikuwa na mabao 12. Na mind you ligi haikumalizika msimu 2019-20, ilikuwa bado mechi 5 ligi imalizike, umeona? Kwa zile mechi 5 hazikuweza kumalizika kwa sababu kulikuwa kuna mlipuko wa janga la corona. Kwa hiyo jamaa akawa amepata nafasi ya kuweza kuwa top scorer, lakini hii timu yake ya ambayo amesajiliwa Maroon kwa mkopo iliweza kushuka daraja. Kwa hiyo yale mabao 13 ambayo aliifunga hakuweza kusaidia moja kwa moja kuisaidia timu yake kuweza kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo timu yake ikawa imeshuka, lakini mabao yake 13, tafsiri yake ni kwanza haijawahi kutokea timu ya Maroon kuweza kutoa top scorer wa Azam Premier League, haijawahi kutokea.
Umeona, ina maana ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa Maroon kutoa top scorer, lakini ile top scorer haikuwa na maana kubwa kwa sababu aliweza kuingia kwenye kikosi bora cha msimu. Inakuwa ni katika historia, ni kwa mara ya kwanza timu iliyokuwa relegated kutoa mchezaji ambaye anaunda kikosi bora cha msimu. Akawa na performance nzuri baada tu ya kutemwa katika kikosi cha Vipers. Msimu wa 2020-21 awa URL waliweza kumsajili baada ya kumaliza sasa mkataba wake na Maroon wa mkopo, lakini akawa free sasa kwa sababu pia Vipers wakawa wamemalizana naye. Aliweza kujiunga na URL Football Club kuweza kuungana na washambuliaji wengine wawili, of course Cromwell Rothomaru pamoja na Daniel Isiagi. Hawa washambuliaji wawili wakiongozwa na mkufunzi za Sam Simbo ambaye ndo alikuwa kocha wa URL wakati jamaa anatua pale, au sio? Na of course jamaa alivofika pale alikuwa ni mchezaji ambaye kwanza katoka kwenye timu ndogo, lakini alikuwa ndo top scorer wa ligi, lakini alikuwa anaaminiwa pia katika timu ya taifa kwa sababu kocha Jonathan Mankistry aliweza kumjumuisha katika orodha ya wachezaji ambao wali make squad ya CHAN 2020 ambayo ilifanyika nchini Cameroon. Of course ingawa hakupata nafasi yoyote ya kucheza, lakini ali make kwenye ile squad ya kwanza ya kikosi cha timu ya taifa ya The Cranes ambacho kilicheza michuano ya CHAN nchini Cameroon, au sio bwana? Ukiachana na hivyo, jamaa aliweza kuwa na revenge yake dhidi ya Vipers ambao waliweza kumtema msimu ule msimu wake wa pili baada ya kusajiliwa na Vipers, au sio? Kwa sababu gani nakwambia aliweza kufanya revenge? Kuna mchezo ambao uliwakutanisha tarehe 31 March mwaka 2021 ambao ulifanyika katika dimba la Arena of Vision ambao unapatikana katika Ndenje University. Mchezo huu uliweza kumalizika kwa bao 2-1 hawa URL wakishinda, manake Uganda Revenue Authority watoza kodi hawa Uganda. Jamaa aliweza kuingia kambani dhidi ya timu yake ambayo ilimtambulisha kwenye soka, Vipers. Umeelewa? Na ikawa ni revenge. Na mchezo ule of course ulimalizika kwa bao 2-1. Lile bao moja la Vipers lilifunga Cesar Lobby Manzoki. Kwa hiyo ikawa ni kama revenge tu hiyo nakupa. Lakini of course msimu ule ambao ametangulia ule wa 2020-21 aliweza kufunga mabao 14 of course na kuwa namba 3 kwenye mbio za wafungaji bora. Of course mfungaji bora alikuwa ni Yunus Sentam kutoka Vipers Sports Club ambaye aliweza kufunga mabao 16, lakini akifuatiwa na bwana mdogo anaitwa Eric Kenzo Kambale wa Express United, ambao huyu Eric Kenzo Kambale mabao yake 16 pia alitai, manake Eric Kenzo Kambale alifunga 16 pamoja na Yunus Sentam wa Vipers wamefunga kwa 16, lakini tofauti ni kwamba huyu Eric Kenzo Kambale mabao yake 16 aliweza kuisaidia Express kuweza kutoa taji lao la ligi msimu huu 2020-21. Lakini jamaa yetu huyu Steve Dese Mukwala naye mabao yake 16 si haba yaliweza kuisaidia timu yake kuweza kushika nafasi ya pili. Of course Al-Manusra watoa ubingwa, kwa sababu gani? Waliweza kumaliza nyuma kinara kwa tofauti ya alama moja tu, kwa sababu hawa URL walikuwa na alama 57, alafu Vinara ambao ndo Express walikuwa na alama 58. Kwa hiyo ilikuwa Al-Manusra kuweza kusaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa, lakini aliweza kumaliza na mabao 14. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na consistency ya kufunga. Msimu wa nyuma yake alifunga mabao 13 akiwa na Maroon, msimu unaofuata akiwa na URL anafunga mabao 14. Of course na performance ile ilimfanya kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashabiki, manake best fans player of the year wa mwaka 2021. Amenipata eh? Kwa hiyo performance ile pia ilimfanya sasa kuisaidia na of course timu yake performance ile ilimsaidia yeye kuweza kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa katika michezo miwili ya kirafiki. Of course dhidi ya South Sudan mchezo ukimalizika kwa Uganda kupoteza kwa mabao 2-1, of course alitambulishwa mchezoni dakika ya dakika 24 kabla ya mchezo kumalizika, of course akichukua nafasi ya Emmanuel Okwi, lakini dhidi ya Ethiopia. Lakini kama haitoshi pia alikuwa miongoni mwa squad ambayo iliitwa na kocha Micho kwa ajili ya michuano ya World Cup qualifier. Of course ilikuwa ni November mwaka 2021. Of course inakupa tu picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na muendelezo mzuri wa performance yake consistently. Lakini ukiachana na hivyo, tunakuja kwenye kombe la shirikisho mwanzoni mwa msimu 2021-22. Kwanza mchezo wake wa kwanza wa CAF Confederation qualifying stage walikutana na Ethiopian Kofi, ambapo jamaa mchezo uliofanyika nchini Uganda katika dimba la St Mary Kitende aliweza kufunga mabao 2, na of course mechi inaisha kwa mabao 2-1. Yeye yale mabao 2 alifunga yeye bwana Steve Dese
Mukwala. Na mechi ya pili iliyofanyika nchini Ethiopia waliweza kushinda pia kwa mabao 3-1 ingawaje hakufunga. Kwa ina maana aggregate inakuwa 5-2 wana progress kwenye hatua ya phase ya pili ya qualification, lakini wakakutana na mfupa mgumu bwana klabu ya El Masri ya Misri, wakapoteza kwa aggregate ya bao 1-0 baada ya michezo yote miwili. Kwa hii ikawa imewafanya wakawa out kwenye kombe la Confederation, lakini yeye akiwa na bao zake mbili katika hatua zile za qualify katika michezo minne ambayo amecheza, au sio bwana? Tunakuja kwenye ligi kuu. Umeelewa? Kwenye ligi kuu alikuwa na performance nzuri. Of course anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga classic haul. Nikisema classic haul namaanisha mabao manne ndani ya mchezo mmoja, na hii ilikuwa dhidi ya FC Tooro United. Ilikuwa ni mchezo wa nne tu baada ya ligi kuanza. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wanakutana na FC Tooro. Na jambo la kufurahisha katika huu mchezo ni kwamba jamaa alifanya revenge kama kawaida yake dhidi ya kocha ambaye aliweza kumtoa kwenye kikosi cha Vipers, ambaye ni Edward Golola, ambaye nimewahi kumtaja. Ndio alikuwa manager wa kikosi cha FC Tooro. Jamaa aliwatupia goli 4, na of course mchezo ule akawa man of the match. Sio tu hivyo, mchezo huu ulikuwa umechezwa nafikiri ni mwezi Novemba, na yeye kuwa nominated kwenye mchezaji ambaye anawania tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Novemba. Of course akiwashinda nominators wake akiwemo Titus Sematimba wa Wakiso Giant pamoja na mshambuliaji mwenzie Cromwell Ruothomio ambao anacheza naye katika kikosi cha URA. Of course na tuzo hiyo ilikuwa sio ya kwanza tu. Of course aliwahi kuchukua pia tuzo hiyo mwezi Novemba mwaka 2022 baada ya kufunga takriban mabao 5 katika mwezi huo. Of course mabao 2 dhidi ya Soltito Bright Stars, lakini vile vile dhidi ya Bull FC alifunga brace katika hii michezo yote miwili, lakini alifunga bao 1 dhidi ya Gaddafi FC na kucomplete yale mabao 5 na akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari akiwashinda nominators wake Vivian Sekajuke, lakini vile vile nominator mwingine alikuwa ni Cesar Lobby Manzo, kinafikiri watu wanamjua. Kwa hiyo jamaa amekuwa na performance hiyo, yani ni mchezaji fulani hivi hatari sana. Baada ya msimu ule wa 2021-22 jamaa pia alikuwa na performance nzuri, kwa sababu ukiachana na Hotman Fire Cesar Lobby Manzo ambaye alimaliza kama top scorer akiwa na mabao 17, huyu Steve Dese Mukwala alikuwa kwenye runner pia top scorers akiwa na mabao 14. Of course ni mabao 2 tu nyuma kinara Cesar Lobby Manzo, ambaye nafikiri msimu ule kwa tuzo takribani 5, mshambuliaji bora, MVP, mchezaji bora wa mashabiki, pamoja na top scorer na ligi na tuzo design kama hizo. Baada ukiachana na huyo Manzoki, mchezaji wa pili ambaye ameperform vizuri ni bwana Steve Dese Mukwala. Of course jambo ambalo lilifanya sasa hawa Asante Kotoko the Pakupan Warriors kuangalia jinsi gani ya kuweza kumsajili. Of course wewe wakamsajili bwana, of course wakamsajili msimu wa 2022-23, umeelewa? Na usajili wake manake ni kwamba of course anakuwa mchezaji wa tatu kutoka Uganda kwenda kucheza katika ligi kuu nchini Ghana, yani Ghana Premier League, ukiachana na Joseph Ochaya pamoja na George Abega, au sio? Na jamaa katika wakati upo pale nchini Ghana amecheza michezo 61 na kufanikiwa kuchangia mabao 32, manake alifunga mabao 25 pamoja na assist 7, au sio? Na msimu wake huu ambao umemalizika huu katika michezo 28 aliocheza amefanikiwa kufunga mabao 14. Of course ameingia pia kwenye runner pia top scorers, ukiachana bwana mdogo huyu ambaye anacheza katika kikosi cha Berekum Chelsea, Stephen Haman Kona, ambaye alifunga mabao 19. Steve Dese Mukwala anakuwa mchezaji ambaye ameshika nafasi ya pili na mabao yake 14, alafu wa tatu ni Hotman kutoka kikosi cha Heart of Ark Hamza Isa ambaye naye alikuwa na mabao 13, au sio? Hii ni kwa kifupi katika kari yake nchini Ghana akiwa kule. Na hii misimu yake miwili maskini ya Mungu hakuweza kutoa taji lolote, kwa sababu Ghana Premier League kwenye ule msimamo msimu 2022-23 ile timu yake ya Asante Kotoko iliweza kumaliza nafasi ya 4, na msimu uliomalizika ili drop zaidi na kuweza kumaliza nafasi ya 6. Lakini kwa mujibu wa transfer market, mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi nchini Ghana ni nani? Ni Steve Dese Mukwala. Hakuna mchezaji ambaye value yake ni kubwa kwenye Ghana Premier League kuzidi Steve Dese Mukwala, na ndo mchezaji ambaye kwa zile taarifa zangu ndani ya Ghana nikishirikiana na waandishi mbalimbali nchini humo wameniambia kwamba ndo mchezaji ambaye anapokea mshahara mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Asante Kotoko kuliko mchezaji yoyote katika kikosi hicho. So tu katika kikosi cha Asante Kotoko ligi nzima hakuna mchezaji ambaye anapokea mshahara mkubwa kuzidi huo. Na of course kwenye World Cup qualifier mwaka 2024 hii alikuwepo kwenye squad ya the Cranes, au sio?
Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamani ni mzuri na amefanya appearance katika mechi dhidi ya Algeria na dhidi ya Taifa Stars alikuwepo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi kuhusiana na Steve Dese Mukwala akiwa na maisha yake ya soka toka akiwa nchini Uganda mpaka akiwa nchini Ghana katika kikosi cha The Porcupine Warriors. Asante kutoka, au sio? Naam. Huyo alikuwa ni Dula akikupitisha kuhusiana na takwimu za Steve Dese Mukwala, ni mchezaji wa Ghana na vitu ambavyo kitakwimu Dula amekuelezea kwa kila kitu. Kwa siku ya leo tunafika tamati, hatuna la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ni matayarisho ya kipindi kijacho ambacho kitakuwa ni fire zaidi. Usisite kusubscribe kama ilivyoada, bofya alama ya kengele pia kama bado, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale pindi zinapotoka. Hussein Salum, sina la ziada. Bye.